Wapo ambao wanaosema mwanadamu kuoa jini inajuzu kama atajitambulisha mwenyewe na akamuona wali wake. Wengine wakasema kwamba haiwezekani kwa sababu majini hawaonekani. Lakini nimepata kusimuliwa na mtu ambaye yeye lilimtokea tukio la kumuoa jini. Pata kusimuliwa na mtu. Sitaki kumtaja jina, na yule dada sitaki kumtaja jina, ambaye ni jini. Waarabu wanasema ila yaumina hadha mpaka leo. Walikutana kwenye miaka ya nadhani ya 90 Dodoma, kwenye treni ya Kigoma hii. Kawaida treni kitoka hapa inafika Dodoma huwa inatulia kidogo. Iliharibika. Ilipopata dosari pale, wakasimama. Katika kutambuana, yule binti akaambia kaka nakufananisha kama nimekuona pahala fulani. Akaambia umeniona wapi? Akaambia kama nimekuona Unguja hivi. Akaambia mimi sijawahi kufika Unguja. Akaambia unakwenda wapi? Akaambia mimi nakwenda nyumbani huko. Nakwenda huko nyumbani. Akaambia sawa. Akaambia sasa hapa tutafanyaje? Akaambia hapa mimi nakwenda zangu mjini kwenda kutafuta hoteli kwa sababu tumeambiwa treni kesho. Na kwa wale ambao wamefika Dodoma, sijui nitakuwa nimepatia au nimekosea, kutoka railway station Dodoma mjini kwenda mjini ni karibu, si unatembea hata kwa mguu? Karibu sana. Wakatembea. Watoto mjini wanasema wakapiga Hamza Kanunu. Hamza Kanunu. Wakala winga. Ana maneno mengi wa Sheikh Abdallah, Sheikh Usaganya. Yanachomoka tu. Mpaka walipofika kule wakakodisha hoteli moja. Walipokodisha hoteli moja wakalala asubuhi, wakarudi kwenye treni wakaondoka. Walipofika Tabora, kwa wale ambao ni watu ambao wamezoea kuipanda treni ile huwa inapiga honi alafu inatangazwa treni ya kwenda Panda, ya kwenda Kigoma, sio ya kwenda Mwanza. Kwa hiyo kawaida huwa inaanza ya kwenda Mwanza alafu sio Mpanda alafu Kigoma. Akamwambia yule binti, huko wewe umesema unakwenda Mwanza, umesikia umetangaza? Akamwambia mimi siendi Mwanza, nitakwenda huko huko unakokwenda na wewe kwenu. Ah, sawa. Wakaingia kwenye treni, wamekwenda pamoja. Anasema yule bana kwa kunisimulia mwenyewe alidhaminiwa kula mpaka wanafika. Walipofika kule akaambia nipeleke kwenu. Wakaenda. Kufika pale kijijini, wanamuona amekuja na mtoto wa kike ambaye ni tofauti, white mwarabu, launun nabi. Msikie launun nabi, si unajua launun nabi? Eh, basi ile binti akasema naomba tuoane. Akambia tuoane vipi? Mimi sikujua kwanza umetoka wapi. Akambia naomba tuoane alafu nitakwambia mimi ni nani. Wakarudi mkoani, mkoa fulani. Waliporudi kwenye mkoa fulani katika msikiti wa Ijumaa, baba yake ile binti akaja. Ikafungwa ndoa, wakaondoka. Sababu mimi kuwajua yule bana kupitia Radio Iman. Sasa unajua Radio Iman nakwenda sana mikoani. Sasa siku moja akanipigia simu akaniambia, bana Sheru Saganya, mimi nimeoa jini. Nikamwambia umeoa vipi? Akaambia usiku mke wangu usiku anakuwa anang'aa sana kama vile glopu, na nyumbani kwangu hakuna umeme, anang'aa mwili mzima anakuwa kama glopu. Ah, balaa hilo Sheikh. Akamnyang'anya simu akaambia leti. Akaambia Sheikh Msanganya, salamu alaikum. Akaambia alaikum salamu. Akaambia mwambie jamaa yako mimi ni jini. Allahu akbar. Na hawezi kuniacha isipokuwa siku nikitaka mwenyewe. Maisha yakaanza. Kuhangaika kwingi huko Sheikh. Yule bana ananiambia kuna wakati anakuwa hana hela fukoni. Hana hela kabisa. Anamwambia
Mke wangu leo unajua hela ya kutumia nyumbani hakuna. Anambia subiri, kaka atakuletea hela. Baada ya muda jamaa anapewa 400,000, 500,000 hii hapa. Ah, kama huyo anafaa. Anapewa mzigo. Analeta mzigo shekhi? Eh. Ah, sio mambo kutishana tu wamba. Wama hela anafaa shekhi. Basi wamekwenda katika hali ya namna yule bwana anambia humu ndani ndani mwangu hataki mziki wa aina yoyote zaidi ya TV imani ya Qur'an ama ifunguliwe Qur'an ama ipigwe kasida basi. Allahu akbar. Akaambia bwana humu ndani kwenye sofa set vitambaa vine vile vya kuna vile vitambaa huwa vinawekwa kwenye kochi vya nyuma. Asema vile vitambaa anaona vinakuja vipya vimeanikwa lakini hajui hajaona vinafuliwa wapi. Basi wamekwenda pata mtoto wa kwanza akafariki wakapata mtoto wa pili wa tatu tayari. Sasa pagumu hapa kidogo shekhe. Walikwenda pahala wakafika pahala wamepata watoto ikatokea sintofahamu wakawa hawakuelewana. Hivi sasa kila mtu anaishi kivyake vyake. Lakini siku ya ndoa baba alikuja hadhir kama hivi. Sawa, sasa hapo shekhe kuna sali hapo. Ndio kafa yule bwana. Na mwanamke yenyewe ndio jini yule pale anataka mirathi yake. Sio shughuli hiyo. Kafa yule bwana. Bwana ndio kafa si haki sasa si ndio. Atapewa mirathi. Anakwenda wapi kudai mirathi? Si anaonekana na shemeji zake kwa sababu shemeji zake na wifi zake wote walikuwa wanakutana naye wanamjua. Aha.